did you want to come out? Hey. Mwenzangu yuko nyuma. Ni moja apite wewe? Haiwezekani. Wewe mpaka atoboa naye. Tutaifelisha kampuni. Mpaka atoboa naye. Wewe angalia. Na hapo amenyoka vizuri hapo. Atakubali mwenyewe huyo. Tito bora beti. Wewe utaona mwenyewe. Tito bora beti. Lakini sio achapwe. Naomba leo hii. Anamuomba tena. Hawezi kufanikisha mbele kuna gari. Titi mwenye wazo anaipenda lipi? Lige alipi. Ile asilia tu. Twende. Simuone mwanaume. Majinja anakuja. Huyo shamaliza game. Kaja mwasabilia. Kisha bali. Twende sawa sasa na Tito. Huyo kwetu sisi ndugu yetu.